wale wageni wetu ambao tulikuwa tunasema watakuja wakati ule, nafikiria wamefika. Mimi ni mkurugenzi wa shirika ambalo linajulikana kama Donge NoNo organization. Ama mama na baba muona. Tuko mepata mahali pa kujishughulisha. Alafaa kusaidiwa. Ndio. Fika katikati. Ile shirika. Ene, tuliambiwa siku ile Donge NoNo. Ah, leo mekuwa uwanjani kwetu. Donge NoNo. Vijana sisi. Shwa dakta, nyinyi ni sisi na sisi ni nyinyi. Aya, nimekuja nalitaka ile Donge NoNo bwana. Ametangulia, amesema mfuate huko mbele. Hata mama alisema naye amebadilika. Jaribuni kumchunguza nyumbani. Ni kama kuna kitu. Lakini zile dawa ametoa wapi bro? Ah, Donge NoNo. Maana bila sisi. Mumia leo. Aha. Kuna sichunga. Nitamwambia boss tu, mwambie vijana wamefurahia, tupatie mzigo mapema, tunguze mwanao. Nanchukulia boya si ndio? Tenteni jamaa. Wache kor. Wewe! Wewe!